Hello, leo nimependa jamani kushare na nyinyi kitu kidogo sana hapa. Nafikiri niliposti jinsi ya kusuka utumbo. Watu wakaomba niwafundishe jinsi ya kusuka zile nywele za pembeni ambayo ni zigizaga pale pembeni. Sasa leo nimeandaa kiklipu hiki kidogo ambacho kitakwenda kuonyesha jinsi ya kusuka. Kama mnavyoona, tumekata kanywele hapo, then utachukua uzi kipande tu kidogo, utaanza kuzungusha kwenye nywele. Ako kapande ka uzi utabana pamoja na hiyo nywele, utaanzia chini. Utazungusha. Utazungusha, hakikisha uache nafasi, unazungusha vizuri kuelekea kwenye hiyo nywele tunapanda juu. Utazungusha. Wengi wali request hiyo kwamba niwafundishe jinsi ya kusuka ile zigizaga ya pembeni, na mimi leo nimewaletea kile ambacho watu waliomba. Sijawasahau, nilikiweka hiko kwamba na deni la kuwafundisha watu zile nywele za pembeni. Yes, unapima kiasi ambacho ukiweka upande wa pili, ukipiga ile zigizaga itakuwa urefu wake umefaa. Naomba niwakumbushe, hausuki mpaka mwisho. Kama nywele ni ndefu, husuki mpaka mwisho. Tunaweka kwenye kiasi ambacho ukiweka upande wa pili, kupiga ile zigizaga itakuwa urefu wake uko sawa. Ukisuka mpaka mwisho itakuwa ndefu zaidi. Kwa hiyo tunasuka mpaka hapo, unaona tulipoishia sisi ndio nywele yetu ambayo inaweza kufanya zile criss cross hapo ama ile zigizaga. Taenda upande wa pili. Kama mnavyoona, unanyosha mistari yako wakati tumeandaa kile kipande ambacho tutakwenda kusuka zile nywele zetu. Yes, kama unavyoona tunakata sasa upande wa pili. Kwa hiyo tutakuwa tunasuka kwa upande wa kulia na kushoto, kulia na kushoto. Umeona? Tumeanza kipande cha upande wa kwanza, tunakuja upande wa pili pia. Kumbuka upande wa kwanza utatumia uzi wake na upande wa pili utatumia uzi wake. Kama mnavyoona hapo tunatumia kipande kingine cha uzi. Yes. Na nafikiri video imeonyesha vizuri jinsi unavyoanza, utabana chini ule uzi then utazungushia. Utazungusha, uzungushaji ni ule ule, hakikisha hauachi nafasi. Unazungusha na uzi unatumia mmoja tu. Usije ukaunganisha labda nyuzi mbili, hapana, ni nyuzi moja tu. Unazungusha. Kwa hiyo kipande cha kwanza kule tulitumia uzi wake na huku tunatumia uzi wake. Na unapomaliza ule uzi usiukate, kwa sababu utakwenda kuunganisha kwenye nywele nyingine ambayo utakuja kusuka. Ukishafika sehemu ambayo unaona inatosha, utaweka lock kama hapo video yetu inavyoonyesha. Yes, utatia lock hiyo ili nywele yako isiweze kufunguka. Umemaliza. Tutakatoka hapo tena, tunarudi upande ule mwingine. Utanyosha mstari wako katikati vizuri, alafu utakata kipande kingine. Yes, kama video inavyoonyesha hapo, utakata vizuri. Then utachukua sasa kile kipande cha kulia utapeleka kushoto, utaanza kufanya zile cross. Sasa unaona hapa tume cross kutoka hiki, tumeenda upande huu, na hiki cha kushoto kitakuja kulia. Unavyoenda unaunganisha pamoja na ile nywele yake. Sasa pale tulipoishia, nafikiri sasa mtakuwa mmenielewa, hatukusuka mpaka juu. Kwa hiyo pale tulipoishia ndipo unapoenda kuanzia chini. Yes, kwa ile nywele iliyobaki utaiunganisha na hiyo nyingine, na hiyo pia tutakaosuka hatutafika mpaka juu, tutaenda katika usawa ambao utaweza ku cross utafunga. Yes, kama video tunavyoonyesha, utazungusha, utazungusha vizuri. Yes, tunapima hapo, bado ilikuwa haijafika usawa mzuri. Utapima tena, utaangalia kama imeshafika usawa, utaweka lock. Ni lazima uweke lock. Tunarudi sasa upande wa kulia. Kama mnavyoona, tanyosha vizuri, hakikisha mistari yako inakuwa inaendana vizuri, iliyoelekeana.
Tutachukua sasa hapa, utaandaa nywele zako, uta cross tena. Kwa hiyo hili lililotoka kushoto itakuja kulia. Uta cross hapo, utaendelea kusuka. Kwa hiyo zoezi ni hilo litakalofanyika hapo mpaka mwisho. Inategemea ni wapi unaishia. Lakini sisi kwa leo mteja wetu huyu anasuka nyuma, ataunganisha na utumbo. Kwa hiyo itakuwa inasukwa ni nusu tu kwa pembeni. Kwa hiyo tutakapofika hapo tutasuka vipande vyetu vinywele vitatu. Kama hiyo umeona hapo, nani ya kwanza na hiyo ambayo ni ya pili, tutaongeza na moja nyingine. Kwa hiyo vitakuwa vinywele sita. Baada ya hapo kile cha mwisho hautakisuka mpaka juu, utasuka tu kidogo ili kuipa nafasi uje umalizie na utumbo juu. Nywele ya uzi nafikiri mtanielewa mbele kile ninachokimaanisha. Utasuka. Jamani, usukaji huu ni rahisi sana sana sana, na zimekuwa sasa hivi ni nywele pendwa. Kwa hiyo nahisi nitakuwa nimewafikishia kile ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza. Wengi wameuliza maswali, hizi nywele zinasukwaje, watu wanaona watu wamesuka. Kwa leo nitakuwa nimetiki yenu kuwaletea jinsi ya kusuka hizi zigizaga ama criss cross ambazo unakwenda kuunganisha na uzi mbele. Huko mbele utakwenda sasa utafanya vile unavyotaka. Kama nilivyotoka kusema, sisi leo tutasuka vinywele sita hapo. 1, 2, 3, 4 tutaongeza na kingine, tayari itakuwa tumefika. Yes, kama unavyoona kile kimetoka kule upande wa kulia utakuja upande wa kushoto. Pia unaweza ukasuka ukubwa ambao utapenda. Si lazima hapo utoe nywele sita. Unaweza ukatoa zaidi kwa sababu utakuwa umevibana, labda mwingine atapenda kusuka vidogodogo vitatoka vingi zaidi. Lakini sisi kwa leo mteja wetu alikuwa anasuka nywele za size, kwa hatutaka kupata vikubwa zaidi. Na pia sio lazima usuke na uzi, unaweza ukasuka hivyo hivyo hiyo nywele ikaenda mpaka chini. Nafikiri sasa mmeona kile ambacho nilisema mara ya kwanza. Nilisema kwamba nywele ya mwisho ambako tutakosa tunaishia, tutakapoja kuunganisha na uzi, hautaisuka mpaka juu. Nafikiri hiyo ile toka kusuka hapo mmeiona, utasokota kidogo ili kuipa nafasi ile nywele inayobaki kuja kuunganishwa na uzi mwingine ambao tutakuja kusokotea ule wa utumbo ama dread utazokuja kusuka. Hebu tuone kwenye nywele ya mwisho ikinachokimaanisha ambacho kielewa vizuri. Utasuka, utazungusha. Lakini katika kuzungusha kwetu hatutapanda kama hizo nywele za awali hapo zilizopanda. Hii utazungusha kidogo tu pale chini kuweza tu kuishika hii nywele ambayo tunaisuka, alafu utaacha. Nafikiri mmeona ni kajipande kadogo tu. Alafu baada ya hapo unafunga. Maana yake ni kwamba hizi nywele zinazobaki zitakuja kusukiwa pamoja na nywele yetu ya uzi. Nafikiri mmeona hiyo ndio inakuwa sasa nywele yako ya mwisho. Kama ningekuwa bado naendelea, ningesokota mpaka size ya